Asante sana. Na shukuru tena kwa nafasi hii. Ndio tuelekee awamu ya pili ya sherehe ya kuwa tumekuwa chama tumesimama imara kwa miaka 15. Na kama vile Secretary General aliwaeleza kwa historia kidogo, mwanzilishi wa kwanza wa chama cha PNU ni mzee Mwai Kibaki ambaye alikuwa rais wa Kenya, na wakati huo baba atakumbuka zaidi chama cha PNU ilikuwa chama ya miungano wa vyama kama vile tuko saa hii, muungano wa vyama wa Azimio. Watu walikuwa vyama vingine, wengine walikuwa NAK na wengine wakakuwa vyama vingine, Flower Party na nini. Sisi sote tukaingia kwa mrengo wetu, tulikuwa kwa PNU. Member wa kwanza ambaye alienda kwa kura peke yake akiwa member kabla ya wengine waingie alikuwa Mwai Kibaki. Sisi tukawa vyama vile vingine, baadaye tukakuwa chama moja, kakuwa chama. But Belen ilikuwa chama ya muungano kama vile mnajua Azimio. Lakini saa hii ni chama ambayo iko na direct membership, na ikakuwa tamu ya pili ya Mwai Kibaki ikakuwa ruling party. Ilikuwa inaongoza, na wakati huo hiyo serikali ilikuwa na PNU, lakini pia ilikuwa serikali, kulikuwa na handshake kati ya Kibaki na Raila Odinga. Akakuwa prime minister, Kibaki na akakuwa president, Kibaki akiwa anaongoza PNU. Kwa historia kidogo, hiyo ndiyo sababu chama inaitwa Party of National Unity, kwa sababu ilikuwa inaleta vyama tofauti kutoka Kenya ya Kenya yote kuwa member wa chama. Sitaki kuingia sana kwa hiyo, tutakuwa na mikutano ya kueleza zaidi hiyo kazi, kwa sababu leo ni siku ya kuanza recruitment, na tutaenda kila eneo la Kenya kufungua maofisi na kurukuti members wa chama. Kwa hivyo langu muhimu sasa ni shukrani kwa viongozi wa vyama vyetu ya Azimio ambao wamekuja kuwa nazi siku ya leo. Tuko na wawakilishi wa vyama mbalimbali, na wengine pia nafikiri wako njiani, lakini kwa sababu ya munda tutaanza kuzungumziwa na kusalimiwa na wale wako tukiendelea, alafu mwisho tutakata keki ya 15 years. Kwa hivyo tunaanza kwanza tusalimiwe na viongozi wenzetu wale wako hapa. Na nisititishe ya kwamba PNU ni chama cha Azimio. Hatuja banduka hapo. Azimio inaendelea kuwa kupata nguvu zaidi. Najua kuna story huko ambazo huwa zinakuwa sponsored na wale wa watu wa Kenya kwisha. Hawa ndio wanakuwa na story mingi. Siwi Azimio imeenda namna hii, siwi nini, wakipigwa makelele kule kwa sababu wananchi wamekasirika, wanasema ni Azimio. Kila siku wakiota Azimio. Hata wakati Azimio haiko huko, iko kazini yake Azimio. Sasa wananchi wamechoka yale mambo walielezwa mengi. Mengi. Siwi tutawafanyia nini? Mtakuwa na wifi kila mahali mkitembea. Siwi mama mboga atakuwa kiongozi minister, siwi wishara gani? Siwi bonda bonda zitakuwa saina gani? Hiyo suri zote mwaka moja na nusu hakuna kitu. Hakuna kitu tunaweza kusema hiyo serikali imefanya. Mimi huwa najiuliza nikiwa peke yangu, ni kitu gani moja tu, moja muhimu naweza kutaja niseme serikali hii ya Kenya kwa kwisha imefanya. Kama ni mambo ya project, launching ya project ni zile zilifanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndizo wanazunguka wakilaunch mara ya pili, mara ya tatu.
wakirundia promises ya sile zingine watafanya mara ya nne. Hiyo ndio msunguko tunaona. Na wakiendelea hivi wananchi wanaendelea kukasirika, ndio unaona kelele. Hiyo kelele hailetwi na mtu yeyote. Ni wananchi kuwa wamekosa sasa imani. Na yale mambo yameelezwa yote ni bure. Baba ataeleza sasa hivi, mimi nilikuwa tu nataka kuchangia kidogo kusema hivyo. Kwa hivyo Azimio imesimama imara na sisi kama PNU tuko hapo ndani. Atubanduki. Tunaweza kubanduka namna gani tukitazama legacy ya kiongozi wa PNU Mzee Mwai Kibaki, ile kazi alifanya kufufua uchumi wa Kenya ulikuwa umekwisha kwa miaka 25 ya Moi. Akaifufua Kenya, ikarudi uchumi, ukarudi heshima, ikarudi ajira, ajira zikaanza kupatikana, tukakuwa na confidence that it can be done. Kazi inaweza fanyika. Sasa tuko kwa mteremuko. Tukimaliza hiyo kazi yote, hata ile imechangiwa na Uhuru baada ya Kibaki, hiyo ni mteremuko sasa ni kumalizia. Kwa hivyo sisi lazima tuwe kule, kuko na team ambayo inataka kubadilisha hiyo. Na hiyo team nyingine ni Azimio la Umoja ikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nataka niwaojilishe viongozi wale wengine tuko nao kwa vyama mbalimbali ambao wamekuja kushikana nazi hapa. Tuko na Mheshimiwa Wanjakoya hia, nani amjui? That's it, require introduction. Alafu tuko na Mheshimiwa ndugu yangu wakili Yunjiri wa Malwa hapa. Tuko na pia Mheshimiwa Senator Wambua, kiongozi wa Wiper, na pia ambaye anawakilisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa mkutano wa siku ya leo. Na pia tuko na kiongozi wa Azimio katika mbunge. Mimi sitaki kumuita minority kwa sababu sisi ndio majority huko. Hata tukihesabu members wa Azimio kwa bunge ndio wengi. Sasa hiyo miujiza ya kumfanya yeye minority ndio majority huko, sijui ilitoka wapi, lakini ako hapa Mheshimiwa Ndai na viongozi wengine watafika tukiendelea. Kwa hivyo nataka nianze bila kutupa kuchukua wakati mwingi, nimwalike kiongozi wa wale wengi mbunge atuweze kukistart mkutano hii yetu, atueleze kwa ile mambo inakuja. Tunajua kuna mambo inakuja mbaya zaidi kwa mbunge, mambo inakuja mbaya zaidi. Mnafikiria mmetozwa ushuru, lakini ile inakuja, kama unafikiria kuna ushuru umepata, utashangaa ile inakuja. Ni kama anataka kurudisha ile ilikuwa inaitwa heart tax, matiti tax, wakati wa ukoloni ilikuwa, sio ati mimi naunda hiyo. Wakati wa ukoloni kulikuwa na hiyo, ilikuwa hiyo. Nyumba inatozwa ushuru, ng'ombe ushuru, na ukiwa na msichana ushuru. Ilikuwa inaitwa hiyo, naita matiti tax. Ilikuwa hii serikali inazunguka kwa hiyo sasa ikitafuta anything it can get some money. Lakini huyu atanyorosha huko. Mpigieni makofi Wandai akizungumza na nyinyi. Asante sana.